Nimekuja. Baba amekuja. Kwanza nataka kusema poleni sana. Poleni sana sana kwa hiyo mkasa ambaye mekumba nyinyi. Nipata habari na sikuwa karibu. Nikasema mimi nitakuja Jumatatu. Sasa na kwanza nataka kutoa risala ya rambirambi kwa wale ambao wameifiwa. Nilitumiwa picha ya mzoga ya mtu ambaye alichomeka hapa. Inaonekana kama makaa. Nililia kabisa. Niliona uchungu zaidi. Maana kifo ya moto ni kifo mbaya sana. Sasa ubaya zaidi ni hii inafanyiwa na watu ambao ni binafsi mbali wahalifu. Wale ambaye miaka yote, miaka nenda rudi, wanataka kunyakua uwanja hii. Sasa ni miaka 30 na kitu ni kama mimi napambana na hao watu. Hapa. Tena nataka kutoa onyo hapa. Tangu vile tulianza kupiga na hao watu, hawatachukua hii uwanja hata wafanye kitu gani. Hawa ni watu ambayo wanyakuzi, wanataka kuchukua hii kiwanja, ili wagawanye na wajenge manyumba zao hapa. Lakini mara kwa mara wao wanaenda katika lands office, wanashafua marekodi huko. Lakini sasa tumewambia kwamba siku ya mwezi ya ni ngapi? Nambia ngoo. Ngoo. Haitawezekana. Sasa leo nimetoa amri kwa gavana. Niambia kwamba hii uwa ambayo inazungusha hapa yote ujenzi yake ianze mara moja. Manake hapa wako na shilingi milioni 100 katika bajeti yako ya mwaka huu ya kuanza kujenga hii soko. Nimesema kwanza waanze na kujenga uwa. Hii fence, perimeter wall, ianze kujenga mara moja. Na yule afisa ambaye anahusika na mambo ya soko yuko hapa. Huyu mama. Na hiyo Jane Wangoi. Yeye ndiye anasimamia hiyo mambo. Kwa hivyo mimi natampatia yeye amri hapa mbele yenu. Hii kazi ianze mara moja. Okay? Ili jengwe huwa yote zunguke kile mahali hapa. Ili sasa wale jamaa wakijaribu waone ya kwamba hawezi tena kuingia hapa tena. Sawa sawa. Alafu mambo ya ujenzi vile vile itaanza. Baadaye. Hii mpango manake hii soko ilitayari kwa imeshachorwa. Vile itakuwa. Pale ambayo watu kutakuwa na vibanda, pale ambayo kutakuwa na ukumbi na kadhalika, yote ilikuwa imepangwa kitu tayari. Nataka hii soko sasa ijengwe ili mimi mwenyewe nije kufungua. Sasa nyinyi ambao mnafanya kazi hapa, najua mko na shida mingi zaidi. Kila mara kwa mara mnapata shida hii na mkumbo na moto hapa na chomeka hasara kubwa zaidi. Sasa yote nataka sasa tuyazike kwenye kaburi la sahau. Ile tunaelewa vizuri. Si sawa sawa? Mnaweka unajua mtu wa chini ambaye hako hapa chini ako na uchungu mingi zaidi. Hapa Kibira tulikuwa na mpango kubwa. Ile ambayo tulikuwa tunaanza inaitwa Islam Upgrading Program. Na hiyo Islam Upgrading Program ukifanya unapiga nyoka mingi na jiwe moja. Kwanza unajua mambo ya malazi, shelter, number one. Pili, mambo ya kazi. Unajenga viwanda pale ambayo watu wanaweza kwenda kufanya kazi. Tatu, soko. Unajenga soko hapo ambayo sasa bidhaa inatoka kwa factory pande ile inaingia kwa soko. Eh?
tatu unajenga shule, nne unajenga hospitali, mwisho unajenga ile social amenities pale ambapo watu wanaweza kujiburudika. Hiyo ni inaitwa slum upgrading program, a complete integrated development program plan. Malazi ya nyumba, kazi, soko, shule, hospitali na mahali ya kuburudika. Pale ambapo unaenda kwetu kwenda kufanya ile one for the road. Si sawa sawa? Hiyo ndio tutaweza kumaliza ufukara. Tuweze kupigana na umaskini katika taifa letu. Hiyo ni mpango ambao sisi tuko naye. Tukua tuko naye. Na bado hii mpango tutayatimiza. Sasa mimi najua vile mambo yamekuwa. Mwaka jana tulikuwa kwa barabara. Sisi huko kwa barabara. Tulikuwa tunalilia nini? Mwanzo tulikuwa ngajia mambo ya gharama ya maisha. Si mlikuwa mnabeba nini? Sufuria. Sikuwa mbeba sufuria kwa kichwa. Sivyo? Mambo ya gharama ya maisha. Pili, tulikuwa tunaongea mambo ya ukosefu ya kazi kwa vijana. Vijana ambaye wamesoma, wako na ustadi, lakini hakuna kazi, sio? Tatu, tulikuwa tunaongea mambo ya ufisadi. Ufisadi na wizi na hujuma ya mali ya umma. Nne, tulikuwa tunaongea mambo ya ukabila. Ubaguzi ya ukabila. Pale ambaye kama wanataka kuajiri walimu, manases, mafaskari, wanajeshi, sasa vijana wakienda pale, jina yako inaamua kama utapata au utapata. Wakisema, oh, Onyango, ngambo hii. Wafula, ngambo hii. Mutua, ngambo hii. Onyonyi, ngambo hii. Mpaka uwe fulani bin fulani ndio uende kwa ngambo nyingine, sio? Lakini saile ambaye wanarogota ushuru kwa watu hawabagui, kila mtu anatoa, sivyo? Sivyo? Hii ndio sisi tunasema hatuwezi kukubali ubaguzi ya kikabila. Tulikuwa tunasema hatutaki, sio? Alafu sasa mizili nyingine zilikuwa zingine ambazo zilikuwa nafuata namna hiyo. Sasa hapo vile ni maneno ambayo hao vijana juzi Gen Z waliongea juu yake. Sio haya yao yote. Sio yote. Mambo yale yote bado yuko pale na tumesema mpaka yale yote yatatuliwe. Sasa umeona jamaa walikuwa mashindo na kazi. Wamevunja baraza la mawaziri. Wakaja kwetu. Kwamba tuwapatie watu. Si wakua mashindo na kazi? Wakaja, wakasema wanasipia magoti chini. Tafadhali patie sisi watu wenu ni wanajua. Naambia mwaka jana tulisema nataka saba ifanywe nini? Ifanywe nini? Mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika. Unajua haya? Sio? Sio mashindwa. Tumepata sasa wataalamu. Mtaona kama kazi inabadilika. Vijana hoye! Vijana hoye! Sasa nataka kuendelea mingi zaidi. Siku ya leo, nataka kuambia nyinyi ya kwamba nimeongea na gavana. Na nimemwambia yeye ya kwamba nataka hii kazi yote ifanyike. Ameniambia mimi ya kwamba yeye anafanya mpango ya kuleta msaada hapa. Na itakuja. Kama sio kesho, ni kesho kutwa. Unaona vizuri? Kwa wakati huu, jiko hapa na mbunge wenu hapa, wanorero, ameleta
mabati 200. Alafu akaleta lori moja ambayo iko na nini na poles ili miti ya kujenga. Sawa sawa. Tena magunia 3 ya msumari. Huyo 3 ya msumari. Sawa sawa. Sasa pili mbunge wenu hapa ameleta pesa taslimu shilingi 200,500 1,250. Sawa sawa. Sawa. Mimi nimeambiwa ati zingine tukitoa hapa haifiki kwa watu wale wa chini. Mr. Chairman, hii mpaka ifike. Ipiki kwa watu. Sawa sawa. Mwona. Sasa. Wapi mchango yangu? Ziki. Ndugu. Mimi hello. Hello. Lori yangu ndio yuko hapo hiyo. Nimeleta mabati 1,000. Pili, mleta hapa pesa taslimu shilingi 1,500,000. Mbiona. Sawa sawa. Kwa hivyo sasa, vile nimesema, nataka hii pesa ifike kwa watu wa chini. Ili mfanye kazi sawa sawa. Sawa sawa. Wamama hai. Wamama hai. Vijana hoi. Vijana hoi. Toi hoi. Asante sana baba. Pigia baba makofi tafadhali. Asante ni sana wanatoi. Tawapenda. Aya, wacha tushuke please.